hivi na hivi na fresh. Wasanii mnakufa. Yaani manda ground mnakufa vibaya kuliko superstar kanumba. Hadi pigwe kidogo. Asi. Bia. Mambo ya fani. Afu wewe fete. Ya boy. Sikiliza wewe bwana. Na flyer, come to the saloon, and I just get a lucky. Come on, Edge, man, the ground, we're going to be bad. We'll be